Alô? Acho que acabou de ter como. Esse campo, ora, joga sasa. Yani, apa mguu ulikuwa kwako, nilikuwa nakuja kwako mshenga wangu. Hey, bana, nilikuwa nakuja kwako mshenga wangu, nilikuwa nakuja kwako. Mimi na matatizo bana, yule mwana wewe, yule mwanamke unatafutia hamna. Kwanza leo mimi sio tena mwanamke mwembamba. Mimi ndio nakwambia kwa sio mwanamke mwembamba tena. Na nilikuwa nakuja kwako saa hizi, yani ila wewe nilikwambia tu hapa na kuja kumalizia huko huko kwako. Sio tena mwanamke mwembamba kwa sababu anaweza kujiua, nilikuwa najiona. Anaweza kujiua, nilikuwa namuona. Alafu tena yeye mwenyewe ndo kaniacha sasa. Yeye ndo kaniacha. Kaniacha, sijui kaniacha kisa sina kitu. Sijui kaniacha kisa nini, mimi sijamuelewa. Kama mimi sijamuelewa alichoniacha. Kwanza yule anapiga karate wewe. Kwanza naweza kujua nikiwa najiona anajipiga makofi kama nini. Eti sikuaki. Yani gaya yake ni hapo na kunakuja unakuja huko huko. Yaani unakuja ili kuwezea vizuri kwa simu kata kwanza. Kata kwa simu watu wote.